but like I'm finally, I'm still there for God. No matter the arms could block. I said, I could go in a hunger, but I want to add a corner. I sting it. Why don't you come? Hey, what's up? That's what they showed a gun to a guy. That's what the gun stole the food. That's Ketala. But I don't know what a sick Katima is. There's a sick Katima. We go. I'm going to make a video. Baita mumago chukumichi. Hey, ninaateka milioni ya satu. Nenga ujiraba nao gamba dara mumu. Katua Titanic wateka mumu milioni zari viviri. Za dola si za Uganda. Bafu na milioni bisatu. Bisatu ana. Bisatu za dola. Nenga ulaba ngeje baji zimba mumu. Titanic yoka. Bale tebi uma, zilizi kureini zizi zimba Titanic. Bazi mba, kirechi mtu. Nalo kampili mbeta, siki, parawezo kanti. Nalo kampili mbeta, siki, parawezo kanti.